Welcome to Liz TV. My name is DJ Pankras and I am with Liz Kagwanja. We shall be bringing to you counseling and an entertainment program every Wednesday from 2 to 4 p.m. Epale hivi YouTube na Facebook at Liz Kagwanja. Welcome. Bwana asifiwe, watazamaji wetu wa siku ya leo. Majina yangu naitwa DJ Pankras. Na pia nakuaga presenter na nimekuwa nikifanya katika platform tofauti tofauti na nimekuwa nikijulikana sana na show ambayo inaitwa My Generation My Assignment, because I believe that we have assignment. Lakini siku ya leo tuna introduce a very new program ambayo inaitwa counseling and entertainment. Kwa hivyo what you'll be expecting, you'll be expecting a lot of counseling, kwa sababu in life is either you are in pain or out of pain or getting in pain. That is life, and that's why we are here to address you because of the issues that you are going through. Labda unaweza kuwa unapitia marriage problem, labda unaweza kuwa unapitia issues za financial, labda unaweza kuwa ukipitia issues tofauti tofauti, because venye nimesema is either you are in pain, out of pain or getting in pain, and that is life. Now that's what we'll be addressing. Now Pia through entertainment, we'll be entertaining you through good music. So kwa hivyo hapo hivyo kwa screen kuna namba ambayo inapitia hapo, hiyo ndio namba yetu ya SMS. Pia kama kuna kitu ambao unapitia na unaweza penda tu address next Wednesday, kwa hivyo utaweza kutuma SMS yako kupitia hiyo namba yetu ambayo iko hapo kwa screen, na utatuma issue yako na tutaweza kukusaidia tutakapokuwa tukidiscuss. Mbarikiwe sana. Watazamaji wetu wa siku ya leo, tunawakaribisha tena kwa mara nyingine kwenye hii programu yetu ambayo inaitwa Counseling and Entertainment. Tutakuwa tukiwaletea kila siku ya Wednesday kuanzia saa 8 hadi saa 10, ambayo itakuwa gani 2 hours. Mmekuwa mkitupata kwa platform tofauti tofauti, lakini mara hii kwa sababu ya vile mambo imekuwa pale hivi, corona imekuwa ikiaffect mambo pale na pale, lakini hatujaweza kuwasahau. Kwa hivyo tutakuwa tukipatana na nyinyi katika channel yetu ya Facebook ambayo itakuwa ni Liz Kagwanja kila Wednesday. Kila Wednesday tutapatana pale. Pia YouTube tutakuwaga tukipatana pale, na tutakuwa tukiongelea topic mingi tu ambazo tumekuwa nazo. Najua mmekuwa mkitufuatilia pale, na kama wewe unaona kwa mara ya kwanza na kujeza kufuatilia program zetu za pale mwanzo, utaingia pale katika YouTube channel ambayo ni ya Liz Kagwanja, na utaweza kuona topic mingi ambayo sana sana ilikuwa inaitwa Enemies of Relationship, ambao sisi kazi yetu ni kuangalia mambo ambazo zinakusumbua pale manyumbani. Tunajua saizi pia shida zimekuwa mingi sana. Kuna watu wajazoea kukaa na wake wao, na wake wajazoea kukaa na mabwana zao. Pia watoto saizi wako nyumbani, hawayuko mashuleni, wajazoea pia wengine kukaa na wazazi wao kwa sababu wengi wako boarding. Lakini tutakuja na tutaweza kuwaelimisha hata mambo njia mingi, hata za communication na njia mingi sana, na tunajua utaweza kubarikiwa. Na si kama kawaida, si unajua sikuagi peke yangu, na kuaga na wenzangu, na leo pia niko na mwenzangu hapa ambaye si mwingine mbali ni Liz Kagwanja, na atawasalimia pia na atawaambia mengi ambayo mtakuwa mkitarajia kila siku ya Wednesday kuanzia saa 8 hadi saa 10. Karibu sana Liz Kagwanja. Asante sana DJ. Basi msikilizaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo, na ninakukaribisha katika hiki kipindi chetu cha entertainment and counseling. Tumekuwa tukiwaletea hiki kipindi, and we intend to continue with it. We had gone for a short break because of corona virus, but now we are back. We will continue focusing on relationships, communication, causes of stress, and their remedies. So we'll be bringing this to you every Wednesday from 2 to 4, and I'm sure
you are going to be encouraged, you are going to be uplifted through this program, because I am a lecturer by profession. I also do counseling that I base on the Word of God, because I believe the Word of God is the answer to all of our problems. So at this time, I intend to focus on Isaiah chapter 1, verse 18, that says, "Come and let us reason together." This time of Corona, we know there are many people who are suffering at home. Others have gone into depression because of stress that come, because of the change that has come all over the world. And sana sana Kenya, Kenya yetu tuko na shida, the whole world has problems. And so we intend to come to you in your houses. We intend to come to you in your working places. We intend to come to you wherever you are to talk, because I believe God is a God of relationship. And that God of relationship who began the relationship with the human beings is saying today, come and let us reason together. It is good to talk to God. It is also good to talk to each other, so that if there is a problem here and there, it can be solved and people can be able to work together. As I keep on saying, don't go down alone. Speak to somebody. We are here. You can talk to us if you have any issue, marriage issue, relationship issue, shida ya watoto, shida yoyote ambayo unaweza kuwa nayo, ongea na sisi. Na tutaweza kusaidiana na maisha iweze kuendelea vizuri. Bwana asifiwe, msikilizaji na mtazamaji wa hiki kipindi chetu. Jina langu ni Liz Kagwanja. Mimi ni lecturer, ni mwalimu by profession, and I also do counseling, which I base on the Word of God, because I believe the Word of God is the answer to all our problems. And so this counseling, I'll be basing it on Isaiah chapter 1 verse 18 that says, come, let us reason together. I will be speaking to you from your houses, from your working places, and also wherever you'll be, I'll be trying to reach out to you so that we can reason out together, because we believe around this time of Corona, there are a lot of problems. We have even heard there are family issues, because people are bundled together in their houses. They have nowhere to go, they have no work to do, and they are not used to living together for a long, long time. So there are issues. I'll be focusing on the issues of communication, when people are together, how you communicate with your husband, how you communicate with your wife, how you communicate with other people, how you relate with other people, how you communicate even with your children. I will be focusing so much on communication as a source of stress, and I will also be talking about relationships, how you relate at all levels of relating, because relationships have different levels. We will also be looking at sources of stress and their remedies. So for that reason, I want to invite you so that you can work together with us. We'll be there every Wednesday from 2 to 4. Please tune in every Wednesday from 2 to 4. We'll be there to answer all your problems. We'll be there to share everything that you want to share with us. We'll be there for you. Welcome.